Sasa wewe unaona mimi siwezi piga hiyo sababu juu kama anatoa so. Mimi niko njaa. Mimi siwezi ai. Kwani vipi nifanyaje? Mimi niko na idea. Tuingie hapa tudishi. Mimi niko na so tatu. Kwa so tatu? Kwa na ngapi hiyo? Mimi labda so. Naweza sukuma so saa hii. Bado unaweza nidai so mbili. Unaona? Mimi nitatoa. Mimi nitatoa so. Haya. Hapo tuko na kwa unatoa ngapi? Mkato na appetite. What are you saying? What are you saying? Twende. So tufanyaje? Ngoja nitumie. Sawa. Haya. Na tuchukue kota mbili na ugali mbili. Haya. Tukae chini tu. Tuende juu ya time. Kota mbili na. Hivi saa ngapi hapo? Tuende juu ya time. Sawa, masaa hata imefika. Hiyo namba sinia safi. Nitumie. Sawa. Yera ni mwalimu. Unajua pia Ostone. Unajua before jue Ostone unajua before jue Cynthia alikuwa anakucheza. Hiyo time. I'll go and pick a little. Ni beef ama ni pork? Ni pork. Gera right here, man. Beef ingekuwa poa sana. Eh? Ni pork. Na beef ndio ingeweza. Alafu soda ina come? Umetisha soda gani? Passion. Passion? Soda gani? Siyezi kunywa passion. Siyezi kunywa passion. Saiko, sasa hizi. Itisha ni black curry. Adi? Acid. Kuna bizo from the acid. So, tisha Coca-Cola. Sa hinda yonza kumona tumbo yimta. Mimi naona mnitishie black currant. Hiyo ndio kitu yenye naweza kunywa niendanisha na food kama hii. Alafu unajua mimi hata siyeti nilikuwa nataka pork. Nilikuwa nataka kitu kama beef hivi. Jo, mtu kama huyu tumekosana na yeye. At least hiyo beef ingeisha. Lakini sasa unaona buda zungenunua. Bado ni sawa tu. Zungenunua hiyo beef. Hiyo gari iko na unga. Will you keep quiet? Hey, buda zunge. Unataka ipigwe na glucose ama? Wewe zunge beba unga yako. Vini unaongea nini sasa? Unajua ni customer is always right. Unatoa kitu unaongea. Kwani simu ungepika hiyo gari ikwe nini kiasi juu hii iko na unga mingi, unaona? Nini wewe? Unga ipigwe nini? Pigwa na bouncer, juu ameunga. Uzuri wa kukula kama group, especially tukiwa tumechanga. Ni kila mzee anapata kushiba. Nani amechanga? Umechanga nini? Umetoa appetite. Sasa umechanga appetite. Hakuna cabbage. Cabbage ndio ingeweza zaidi. Huyu ni acha nikuulize. Bro, sukuma bana hii. Ina sukumilia tu hatu bana unaanza kupata na hatu bana. Lakini acha nikula tu juu mna insist. Get out right here, man. Eh? Uko sawa? Ndio, uko sawa. Bro, wacha nina mada nikule. Ya food iko sawa. Alafu hata wangeweka kwa sahani yenye hawaja partition hivi. Juu nyama ikimixiwa pamoja. Imixiwa pamoja na sukuma ama cabbage. Inauanga show. Like hiyo nyama inakuanga tamu sana. Hiyo pesa umetoa ununue cabbage. Hiyo pesa umetoa. Kwani sonda ikuje? Mmeitisha sonda wapi? Sonda inakaa. Ni bro, jamara da huyu jamaa. Mara lazima sonda. Na kama neno. Ha? Umesema sonda inakam? Inakuja. Unachangia kitu yote na huyu. Ah, najua ungenishtuka ukisema inakam. But kama inakuja ni sawa. Bro, mlitoa wapi huyu jamaa? Mlitoa wapi huyu jango? Kwa nyumba. Huyu jango mmoja. Na cha muhimu. Evo da ina chumvi. Haina chumvi. Iko na hii wewe kwa side. Dada chumvi. Chakula iko sawa. Kudiko sawa, juu na una bana complaints juu ni. Na kwani umetoa mama juu? Unajua kukula chakula haina chumvi? Hiyo ni assaulting. Wala ni msanii. Wewe ni msanii na kuona. Lakini kama pesa za chakula una Si tunaweza changa tununue food nyingine. Uda hiyo ni mtangani. Hii ni unafanya. Hii ni fola gani unafanya. Hei. Hei baki na yofu. Hili nikuambia ngawama muri wako mshatha. Mira nikuwa nimekula kweli. Mi nikuwa nimekula. Nikuambia ngawama muri wako mshatha. Uja mawa metuwa oma atu. Hakuna kitu ametuwa. Na nii hii ni mkuzi gani. Nikuambia ngawama muri wako mshatha. Kwezi nikuambia tuzeme tunenda PS tumtoke. Uja banda nalipa hii bili. Nijua tuwa na hii kufava kama acrobat hapa uwe zikuwa mdo. Simulikuwa msha changa pesa. Hapana, wendo nalipa hii. Fuda tujakula, tumechanga pesa na tujakula. Wendo nalipa hii. Hii chumbi hata ni kindogo. Wendo nalipa hii. Ati? Hii hata hii afrek kukula. Kukula basi. Kukula hiyo. Ona, Karis, hundo nalipa hiyo chakula.
Mia, kwa niyo pesa munapeleka wapi? Eh? Sawa basi. Nipatieni shoka nipasue kuni. Sina pesa ya kulipa. Mwadhani nilikuwa nimekuja hapa juu niko na pesa. Sikuwa na pesa. Sawa tu. Kuda, hakuna gari ingine moja ya kuni inakuja, muache kucheza na biashara za watu, sawa? Sawa. Ya chakula hata siku shiba.